Sharti TV tukuletea habari za magazeti leo tarehe 5 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa ya Jumatatu. Tukianza na gazeti ya Mwanaspoti sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Chuma kinatua leo Manchester United, ni kwamba mchezaji Edison Cavani anatua Manchester United siku ya leo. Wakati sehemu kubwa kabisa ya gazeti unaambia sisi ndio sisi. Anayefuata nani huko? Hii ni kauli ya Arsenal baada ya kupata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Sheffield United, wakati klabu za Manchester United hali ikiwa mbaya baada ya kufungwa na Tottenham. Wakati huo pia Liverpool waliweza kupokea kipigo cha goli 7-2 dhidi ya Aston Villa. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwananchi upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Simba ni kama imesukwa upya, na hii ni baada ya ushindi wa goli 4-0 dhidi ya JKT Tanzania siku ya jana. Ni kwamba klabu ya Simba iliweza kucheza soka safi kabisa dhidi ya JKT Tanzania siku ya jana na kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Niuzima chachu ya ushindi Yanga. Ni kwamba Niuzima ni mmoja wa wachezaji muhimu sana pale Yanga, ambaye amekuwa akichangia ushindi mkubwa kabisa ndani ya klabu ya Yanga. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la habari leo upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Julio kocha mpya under 20, ni kwamba wenda kocha Julio akachukua nafasi ya kocha wa Taifa Stars under 20. Magese atetea shindano la Miss Tanzania. Simba hii sasa sifa. Ni kwamba klabu ya Simba imeweza kuonyesha makali yake siku ya jana baada ya kuipiga goli 4-0 klabu ya JKT Tanzania. Mkutano mkuu CAF kufanyika Arusha. Yanga yaweka rekodi kuachana na makocha. Ni kwamba klabu ya Yanga mpaka sasa inashikia rekodi ya kuachana makocha hao baada ya kufanya kazi kwa muda mfupi tu. Ni kwamba kocha Zlatko ameweza kufanya kazi kwa muda mfupi, na baada ya hapo klabu ya Yanga imeweza kusitisha mkataba na kocha huyo. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Jay-Z aingia mtaani bila barakoa. Habari hii ni kuhusiana na msanii mkubwa kabisa kutoka pale Marekani, Jay-Z. Habari ziwafikie. Simba yaibomoa JKT Tanzania ikisubiri Yanga Oktoba 18. Ni kwamba klabu ya Simba imeweza kutoa salamu kwa watani wao baada ya kuichezeshia goli 4-0 klabu ya JKT Tanzania. Kampotiki, sitasahau magumu niliyokutana nayo Yanga. Hii ni kauli ya kocha Kampotiki ambaye amesema kwamba amepitia magumu mengi sana akiwa pale Yanga Sports Club. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe upande wa michezo kuna habari zifuatazo. United yakaribia kumsajili Cavani. Ni kwamba kwa sasa klabu ya Manchester United ipo hatua za mwisho kabisa za kumsajili mchezaji Edison Cavani. Mjerumani atua kwa noa Yanga. Ni kwamba kwa sasa kocha anayesiwa kutoa Yanga kuchukua nafasi ya Zlatko ni kocha Mjerumani. Simba yatuma salamu Yanga, yaisha kileleni baada ya kuichapa JKT Tanzania mabao 4-0 huku ikicheza kandanda safi kabisa. Ni kwamba ukiachana na ushindi wa goli 4-0 siku ya jana, Simba aliweza kupiga kandanda safi kabisa kwenye uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Mrembo Vera Sidika hayupo single tena. Ligi kuu kuendelea leo Uhuru. Simba yalijia kileleni. Mtibwa yapigwa 1-0 ugenini. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Simba. Wakati huo Mtibwa aliweza kufunga goli 1-0. Kampotiki aendeza rekodi ya kutodumu kwenye timu. Ni kwamba mpaka sasa ni kwamba Kampotiki ameendeza rekodi yake ya kukaa kwa muda mfupi katika klabu mbalimbali ambazo aliweza kusajiliwa. Mgunda alia makosa ya wachezaji wake. Habari hii inapatikana na ukurasa wa 20 wa gazeti. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Ni kaze tena ishu ya Robertinho Luandamila nayo ipo hivi Jangwani. Senzo asema amefanya uamuzi sahihi. Ni kwamba baada ya klabu ya Yanga kumtimua kocha wao Zlatko, ni kwamba kwa sasa issue ambayo inafuatia pale Yanga ni kusubiri kocha ambaye atachukua nafasi ya kocha Zlatko. Wakati huo Senzo amesema klabu ya Yanga imefanya uamuzi sahihi wa kumwondoa kocha Zlatko. Kwa Simba hii pila biliani mtakoma, na hii ni baada ya Simba kupata ushindi wa goli 4-0 dhidi ya JKT Tanzania. Wakati mechi inayofuata ni mechi kati ya Yanga Sports Club vs Simba
Oktoba 18. Mechi inayofuata ligi kuu Tanzania bara ni mechi ya KMC vs Polisi Tanzania. Baada ya mechi kuisha, basi mzunguko wa 5 utakuwa umeisha na msimamo wa ligi kwa mzunguko wa 5 utatoka. Manchester United Liverpool zaingia vitani. Ni kwamba kwa sasa Manchester United na Liverpool zimeingia vitani, wakati jana ziliweza kupokea kipigo kikali kabisa. Samata adatisha Waturuki baada ya kupiga magoli mawili peke yake. Basi Samata ameweza kukonga nyoyo za Waturuki kule. Kuna mtu ataumbuka kwa Mkapa, Mugalu Kagere washindikana. Ni kwamba kuelekea mechi ya Yanga na Simba, ni kwamba mpaka sasa ni kwamba kila klabu imekuwa hatari, na siku hiyo haijulikani nani ataumbuka pale uwanja wa Mkapa. Yaliyomondoa Zlatko Yanga, ni kwamba gazeti hili limeweza kuchambua baadhi ya sababu zilizopelekea kocha Zlatko kuondoa klabu ya Yanga. Za sporti kuna habari zifuatazo. Traore aitwa Hispania mari. Guardiola aukubali mziki wa Redsin. Ni kwamba kocha wa Manchester City Guardiola ameukubali mziki wa Redsin. Malindi yanasa sura mpya 11. Ukurasa wa pili, Steven Yanga haituumizi vichwa. Ni kwamba kocha Steven amesema kwamba mpaka sasa ni kwamba klabu ya Yanga haimuumizi kichwa kuelekea mechi yao dhidi ya Yanga Oktoba 18. Kilichomfukuza Kampotiki hiki hapa. Kaze apewa dili upya. Ni kwamba mpaka sasa klabu ya Yanga imeweza kuvunja mkataba wake na kocha Zlatko. Wakati huo gazeti hili imeweza kuchambua sababu ambazo zimepelekea kocha Zlatko kuondoka pale Yanga. Wakati tunaambiwa kwa sasa ni kwamba Kaze amechukua dili la Zlatko kwa muda. Wakati huo tunasubiri kocha mpya wa Yanga kutangazwa. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Bingwa kuna habari zifuatazo. Kitata Bridge watamba London Marathon. Unaambiwa Simba hii utatokaje? Mfumo wa Mo Dewji wajibu. Steven sasa kula kuku kwa mlija Msimbazi. Ni kwamba kwa sasa klabu ya Simba iko safi kabisa, kiasi kana kwamba kocha Steven ana amani ya kutosha. Arsenal wabisha hodi tena Chelsea. Mamilioni ya mwaga Yanga kisa Morrison. Ni kwamba mpaka sasa klabu ya Yanga ni kwamba bado ina nia na mchezaji wake Morrison, ndio maana mpaka sasa imekuwa ikiibua upya mara kwa mara sakata la Morrison. Mkoko amtumia ujumbe Chama. Ni kwamba mchezaji Mkoko Tonombe amemtumia salamu mchezaji Chama kuelekea mechi yao dhidi ya Simba pale Oktoba 18. Niozima Kaseke wapata zali la mentali. Ni kwamba mchezaji Niozima na Kaseke wapata zali la mentali pale Yanga. Tukimalizia na gazeti la Champion kuna habari zifuatazo. Cavani atanguliza mguu mmoja United. Ni kwamba kwa sasa Manchester United na Cavani wapo hatua za mwisho mwisho kabisa ili mchezaji Cavani aweze kutua pale Manchester United. Bernard Morrison Mugalu wateketeza mamilioni. Habari hii ni kuhusiana na klabu ya Yanga na mchezaji Morrison, pia Simba wakihusika. Kabla ya Simba, kocha mpya Yanga huyu hapa. Ni kwamba kuelekea mechi ya Yanga na Simba Oktoba 18, basi mpaka sasa ni kwamba kuna makocha ambao wanahisiwa kuchukua nafasi ya kocha Zlatko. Pale kuna Mwambusi, kuna Kaze, kuna Middendorp, pia kuna kocha Landamila. Hawa ni makocha ambao wanahisiwa kuchukua nafasi ya Zlatko pale Yanga. Moja apewa mechi 3 tu, akishindwa anasepeshwa. Kalionsi aweka rekodi Yanga. Ni kwamba mchezaji Kalionsi amezidi kuweka rekodi pale Yanga. Kama ni hivi, pacha ya Chama Luizi, jamani msilete timu uwanjani. Wahusika kwa mabao 11 kati ya 14 ya Simba. Mugalu awafunika wapya wote. Ni kwamba combination ya mchezaji Chama na Luis imekuwa hatari kabisa ndani ya klabu ya Young, ndani ya klabu ya Simba, kiasi kana kwamba klabu hiyo imeweza kupata ushindi wa goli 4-0 dhidi ya JKT Tanzania. Wakati combination hii imepelekea klabu ya Simba kuweza kupata magoli 11 kati ya 14 ambayo yamefungwa. Kwa leo tunaishia hapo, tunakuomba usahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, pia kutani notification. Asante na karibu tena.